Karibu mtazamaji kwenye kipindi hiki ambacho kila siku tunakuletea ili kuweza kukujuza mengi mambo ya siasa na wanasiasa. Hapa hii leo tuna mgeni ambaye ametoka zile eneo za Narok na pia ni mwanachama wa TNA. Katika pitapita zetu tulikuja na tukapatana na yeye hapa na alikuwa na mengi ya kutuelezea kama vile ambavyo utasikiza. Je, pengine tutaanza na nakwambia ni karibu sana kwenye mahojiano. Pengine tuanze na majina yako na unatoka kaunti gani alafu tuweze kujua. Majina yangu mimi naitwa Lucas Kudate kutoka Narok. Ward ambayo inaitwa Ulilishwa Ward ama Narok Town Ward. Wengine wanajua kwa Narok Town Ward, wengine wanajua kwa Ulilishwa Ward, lakini ile iko record ni Narok Ulilishwa Ward. Ulilishwa Ward. Bila shaka Lucas, umekuja hapa kama mwanachama wa TNA na hivi kwamba ulikuja kuweza kupata cheti chako cha wanachama. Je, mbona wakati huu na sio wakati mwingine hizo siku za awali, maana TNA kuanza siku ya leo? Mbona umedhania au umefikiria ni jambo la busara kuweza kukuja kwa wakati huu ambapo chama kimebaki na siku mbili peke yake na kinavunjwa ili kiweze kijumuika na vyama vingine iweze kuwa kama chama cha Jubilee Party? Mimi nime kuja kuingia kwa Jubilee Party sababu watu yangu kabla mimi sijafikiria mwenyewe kuamuka, ni wananchi wangu ndio wamesema lazima uamuke vile nilikuwa nimewatendea hapo awali na nikawafanyia kazi vilivyo, na wakaona ni mzuri niamuke, na nikaona ile chama ambayo itaweza kunipeleka mbele ama itaweza kuwa na zera ambayo itasaidia wananchi ni TNA. Na kwa vile nimeiona hakuna mahali TNA imeenda bado, hata kama itamaji bado iko tu, sababu ni wale watu wanatoka kwa hiyo chama kwenda kwa ile nyingine. Kwa hivyo hakuna mali hiyo chama imeenda bado tu, hata ikimaji tuko tu ni ile watu tu wale. Na hebu tueleze, wewe ni mmoja wa wajumbe wa chama cha TN ambao wanatoka Narok ama wewe ni mwanachama tu? Mimi ni mjumbe sababu mimi wakati nilikuja nimekata silver registration ambayo automatically unakuwa mwanachama halisi kwa TNA. Kwa decision making watakuwa kiniita, na kwa mikutano yale ambayo yote itakuwa kwa national na kwa county level. Na je, tungependa kuweza kujua ni tunaelezwa ya kwamba ni gali mno kukuwa mwanachama katika chama hiki, tuseme ukitaka kuwa golden member, silver member, je inagharimu kiasi cha pesa ngapi ili uweze kupata cheti chako cha wanachama? Sio gali kulingana na mimi, sio gali wameweka kulingana na kiwango ya mwanachama. Kiwa mimi ni mtu wa chini, unajua MCAs wanakuwa ni watu ambayo ni kiwango wa chini, ni watu wa grassroots, na bila shaka hiyo kiwango wameweka kulingana na vile standard ya watu iko. Hiyo sio gali kabisa. Bwana Lucas, hebu sasa tuelezee, unaona mambo yako vipi, maandalizi ya kuweza kuvunja chama cha TNA na vyama vingine tanzu ili kuweza kukua JP ama Jubilee Party, maandalizi yanakaa vipi? Malalamishi yamekuwa hapa na pale, wajumbe wengine wakisema ya kwamba majina yao hayapo kwenye orodha, wengine wakilalamika ya kwamba hawaoni kama kuna haki hapa, wengine tayari hata wakajiondoa wakisema ya kwamba hii ni njama ya kuweza kuua demokrasia ya vyama katika nchi yetu ya Kenya. Hiyo mimi nafikiri ni propaganda sababu wananchi wabunge ama wale ambayo ni members tayari Jubilee imeweka mikakati kamili ya kusajili wanachama, na sio ati saa hii ndio wamesajili upya wengine wale aspirant, na wale walikuweko tu na haijakuwa na mabadiliko, bado wako tu na hakuna utata kati ya vya matanzu hizi zote, watakuja kumaji bila kuwa na shida yoyote.
Sasa hebu tukuulize ya kwamba wajua Narok ni sehemu ambayo ina vyama vingi. Pale hakuna chama kimoja ambacho kinaweza kusema ya kwamba ndio kinaweza kuwa kimekita mizizi. Kuna vyama vingi, kuna URP, kuna ODM, kuna TNA. Na je, kwa vyama hivi vyote mbona ukachagua chama cha TNA? Nimechagua chama cha TNA sababu wananchi wako katika hiyo chama kwa wingi. Na isipo wanasiasa wasipoweka siasa nyingine ambayo tofauti ile sheria ambayo imepitishwa katika bunge ya kuhamahama kwa vyama vingine, hiyo imesaidia sana kuweka watu pamoja. Mimi nikiangalia sababu wale watu ambayo wanataka kuhamahama watashirikiana na wale ambayo wamekuwa popular katika eneo zetu. Kwa hivyo mimi naona ya kwamba TNA nimechagua sababu hapo ndio iko mwangaza na iko mwelekeo katika zile vyama vyote ambayo ziko. Ni chama ambayo iko na mwelekeo, chama ambayo iko na maono, chama ambayo imesaidia pia wananchi. Kwa hivyo nimechagua hiyo na kulingana na wananchi wangu vile wako ndani ya hiyo chama. Bila shaka ni jambo la busara kuweza kuchagua vile umesema chama chako ambacho unakipenda, lakini ebu pia tuweze kuona hiyo cheti chako ambacho umeweza kupata siku ya leo kama mwanachama wa TNA. Je, cheti chenyewe unacho na kiko wapi? Tayari nilipokea cheti changu, ndio hiki. Unaweza kutuonyesha pale? Imeandikwa majina yangu yote. Imeandikwa TNA. Na nilikuja kuchukua nikiwa na delegation ya watu 30 ambayo ni wanachama wa TNA kamili, sababu unakuta propaganda wakati hii ni ya siasa, watachapa propaganda kusema pengine huyo MC Asprand ameruka, ameenda chama ingine, ameenda URP ama ameenda sijui ODM. Lakini nikahakikisha kwamba mimi nimekuja kupokea nikiwa na delegation, ili wasije wakadanganya ama kuwadaa wananchi kusema kwamba mimi nimekuwa kwa chama kingine, bali niko kwa TNA. Bila shaka umekuja na kikosi kikubwa sana cha kuweza kushuhudia wakati ulipokuwa ukipokea cheti hichi. Hii hivi ni kusema kwamba tayari kama yule mwanachama ambaye anagombea kiti uko tayari sana kuweza kujitoa na kuweza kwenda kwenye kinyang'anyiro hiki cha mwaka 2017. Kinyang'anyiro hiki mimi naona kabisa kweli niko tayari na nimejiandaa vilivyo, sababu wananchi wangu wako nyuma yangu kabisa, na vile vile chama changu ya TNA tunaona kwamba ndio iko na laini. Wachana na hizi zingine, hakuna laini kwa kweli. Hata huko mashinani hakuna laini, kama wako na watu ni wachache sana. Hebu tuulize bwana Lucas, sasa hivi ni miaka takriban miaka 4 ikielekea mwaka wa 5 tangu Jubilee iweze kutua uongozi wa nchi ya Kenya. Je, kuna yapi ambayo waweza kudokezea kwamba wamefanya katika desturi ama kwa mujibu wa ile manifesto yao ama ile ruwaza yao waliokuwa wamekuwa wamepangia walipokuwa kitafuta kura kwa awamu ya kwanza? Kwa kweli isipokuwa ni watu wana pakapaka wengine maneno ambayo haistahili, TNA imefanya jambo kubwa kubwa kabisa, sababu hata hapo kwetu sasa tuseme eneo yetu la Narok County, barabara ama barabara la gari ya moshi inapita kule, ambapo sisi ilikuwa ni ndoto. Hata iko wakati ilikuwa inapimwa kipimo ikisemekana ni barabara reli inapitia, lakini hatukuiona, bali ni juzi tu ndio tumeiona. Tayari saa hii contractors wako barabara, wako katika site, wanaendelea kujenga barabara, kujenga hiyo railway. Jambo la pili ni stima. Stima hakuna eneo mpaka ile mamiji ambayo ni ya matope, ambayo sisi wa Masai tunaishi, iko na stima. Wacha hata mashule, wacha hata nini, maji katika miji zetu wametengeneza. Kwa hivyo tunaweza kusema mengi ambayo Jubilee wameweza kuifikia kulingana na vile na ile manifesto yao. Vile vile tunaona mambo ya ukulima, wamesaidia wakulima kwa ukulima ama kwa kukusa chakula katika eneo letu la Narok County.
Kwa hivyo tunaona Jubilee ikipatiwa tena muda ya hiyo miaka tano na wananchi, ambapo mimi ningeambia wananchi washike mkono Jubilee, basi tutakuwa mbele zaidi kuliko vile tuko sasa. Upande wa upinzani umekuwa ukitia dosari kila uchao kwamba serikali hii ina maneno tu, wajua maneno mengi sana, ama wana tu yale ambao wanasema ni ahadi, ahadi juu ya ahadi, ahadi juu ya ahadi, lakini hawajafanya chochote ambacho chaweza kuonyesha Wakenya kwamba kweli wanahitaji awamu ya pili katika uongozi. Je, wakubaliana ama watafutiana na hali kama hii? Ndatafutiana kabisa, sababu hiyo ni propaganda ya siasa. Kwa sababu yale nilivyosema hapo awali ya kwamba Jubilee imeweza kufanya maendeleo makubwa katika nchi mzima, wacha kaunti ya Narok peke yake, katika nchi mzima wamejaribu kulingana na vile wameweza. Na kwa kweli hiyo ambayo inasemwa, unajua hakuna kitu usema, hata uwe 100% utasemwa mabaya, hata uwe 100%, ingawa binadamu hawezi kuwa 100%, lakini Jubilee wamefanya kazi vile sisi tunajua. Na vile wale wanasema hiyo ni mambo ya kunyang'anyiro ya uongozi, wanasiasa wakijaribu kunyang'anya, wanajaribu kutafuta mbinu yote, sababu hata Roma huwezi kujenga kwa siku moja, hata naye Kenya yetu hatuwezi kujenga kwa siku moja. Na vile Jubilee wamefanya, at least 85 ama 95% wameenda kwa yale ambayo wamesema kwa manifesto yao. Sasa wewe unataka ama unawania kiti cha, umesema ni Narok, Narok Kaskazini? Narok Kaskazini. Sasa kama unawania kiti pale, je, una nini mpya ungeweza kuwapa watu ambao wanatoka katika eneo la udiwani wa Narok Kaskazini? Nini mpya ama ni sera zako ni zipi ambazo sasa hivi waona kwamba itasaidia wakazi wa Narok North ili waweze kupata maendeleo ama waweze kupata kile ambacho kwa sasa hivi hawajapata kwa uongozi uliopo? Kwanza, ya kwanza kabisa ni usalama, sababu bila usalama hakika hakuna kitu ambayo tutafanya, ambapo usalama ndio inaongoza maendeleo yote, sababu hata uwe umejenga gorofa, uwe umefanya biashara na hakuna usalama, hiyo ni itakuwa kuna. Ingawa serikali tunajua iko, lakini vile sisi wanasiasa lazima tuongee na wananchi wawe pamoja, sababu hapo kwetu ni mahali ambayo ni tuko na yani tribe 42 ya Kenya mzima. Kwa hivyo lazima tuunganishe wakae na usalama ndio tupate maendeleo yote. Yale ambayo maendeleo ambayo mimi ningetaka kuwapatia ambayo hawana ni kwa ile ward yangu, iko mahali ambayo hospitali iko mbali, maji iko mbali, na ningependa kabisa kuona ya kwamba wamepata maji. Bali na hayo yote, masomo. Sababu masomo, hakuna mahali mwananchi ataweza kupata maendeleo bila kusoma. Watu wakisoma, definitely maendeleo ingine yote utaweza kuwafikia kwa njia rahisi. Kwa hivyo mambo yangu ni masomo, hospitali na maji. Hayo yakipatikana, wache electricity. Mimi nimekuambia iko Jubilee imelete mpaka ikalete ndani ya manyumba. Kwa hivyo lazima tuangalia kwamba hayo yamefikiwa. Barabara, sababu iko mabarabara zingine ambayo wakati ile tulikuwa tunaishi kule ni magroup ranches, tumegawa ikawa mashamba. Hayo mashamba, Mafida Road, ni mbaya sana. Hata kama mkulima amelima nyanya yake katika ufuo ya mto Narok, kama ufuo wa mto wa Sonyiro, hawezi kupata kufikisha yale mazao yake soko. Lakini tukiweza kutengeneza hayo mabarabara, bila shaka hata uchumi wetu itainuka. Hayo ndio niko naye kwa ufupi ya maendeleo ambayo mimi nikiingia hapo ndaona ya kwamba hao wananchi wameweza kufaidika na hayo. Hatimaye Bwana Lucas, pengine ningependa kukuuliza tukifunga kikao hichi ama tuweze mahojiano haya, je, unaona ya kwamba chama kipi ambacho kitazaliwa ifikapo tarehe 9, hiki chama kitaweza kutua uongozi
Kwa mujibu wa tuseme vile wanasema ya kwamba kuweka Wakenya wawe wameungana kwa kitu kimoja. Je, waona Jubilee ikitoa uongozi ama itakuwa ni changamoto kwao kutoka kwa upinzani? Labda unajua upinzani ikiwa pale itafanya sisi tunaangalia njia ya mbele ambayo ya kusaidia watu na kufanya kazi vilivyo, sababu wakati hiyo ni kama ile oversight, kitu ya kuangalia kwamba hii watu wamesema vile wamesema na bila shaka mimi naona kesho ama wiki ijayo wakati Jubilee itaungana, mimi naona kwamba hiyo mapati tanzu hizo ambayo itaenda kuungana italete umoja wa wananchi, sababu hii kasi ya kugawanya wananchi ndio inalete shida, na tukigawanya zaidi italete shida zaidi, lakini tukilete pamoja unaona ya kwamba definitely italete ile umoja wa wananchi, sababu wananchi watakuwa kiona kwamba kama hii nchi ingeweza kuwa ni pati mbili tu ndio iko, definitely hata tungekuwa na maneno mingi vile tunaona saa hii. Lakini hata hawa wa upinzani, mimi ningewaomba kwa hii mahojiano ya kwamba yale machama yao kidogo kidogo ambayo wako pamoja na wale waunganishe vile Jubilee inaunganisha, ili tuwe na chama mbili strong ambayo itaweza kuendesha hii nchi kwa njia nzuri. Bila shaka, asante sana Bwana Lucas kwa kuweza kupata nafasi hii kuzungumza na runinga ya LTN kwa manufaa ya watazamaji wetu na pia vile vile wale ambao wanatoka katika wodi ya Narok Kaskazini. Najua wakati mwingine tukikutana mambo itakuwa shwari, na tutakutakia kila laheri katika shughuli zako za kuweza kupiga kampeni zako kule na kutua kiti ambacho unakitaka. Sisi yetu ni kutangaza panapo majaliwa. Asante. Bila shaka imekuwa ni kipindi chetu cha siasa na wanasiasa ambao umekujia kwenye runinga yako ya LTN. Leo hii tulikuwa tukimhoji mgombezi mtarajiwa pia wa wodi ya Narok Kaskazini ambaye anafahamika kama Lucas Kudote, ambaye tumeweza kumpata katika makao makuu ya TNA ipatapo siku mbili peke yake, kisha chama hicho kitaweza kuvunjwa ili kiwe ni chama kimoja na nyingine tanzu katika muungano huo ambao utakuwa unajulikana kama Jubilee Party. Bila kusimulia mengi, ningependa kutamatisha kipindi hapo, na ni furaha yangu ya kwamba nimeweza kuwa na wewe katika wakati huu. Tuweze kutana wakati na saa kama huu siku nyingine ambacho tutakuwa tumekuwekea mpango kama huu kwenye TV yako ama runinga yako ya LTN. Majina ni Nick Okello.